aende na ile ipeleke hata kwa polisi hata barabarani hiyo jamaa aende. So mkutano imekuwa called off. Hata duku vika tulikuwa tu hapa. Kwa barabara. Unatoka wapi? Mimi nimetoka hapa ni flyover. Eh? Umetoka flyover? Alafu wacha hao washuke, wafungiwe mzuri alafu uende pale. Ufunge gari yako. Ongea na hotel driver amesema ametoa flyover. Kwa kwao hakuna makanisa wanakuja kuomba huko. Wenye mungiliata kuna watu nyuma umeona chifa ameenda sio kaabo wanaume chifa ameenda na kagari ile nimwambia aje confirm hiyo confirm inaweza simama tu mpaka arudi mzee hiyo rika hakuna sana.
Hiyo rika kama ajui chief. Ushaji ni stack. Waingie kwa shawa kwa gari hapo. Hai, tumekataza kupita. Ulikuwa umekuja function? Eh, tunakuja function da bibi. Wale wana kamera za shuke basi. Wamekataza hata mimi nipite. Chomba. Ndafika huko. Ndafika. Sasa tutamfanya nini? Fanya leo. Now that you know it, Moja ongea. Funga
moja tuombe. The right way. The right way. Hakuna barua ya maombi. Don't say that. Hakuna barua seria inasema tupiane barua ya maombi. Let us speak. Mheshimiwa, let us speak. Legalizing the illegality. No, I'm asking you. Can we omba here? Can we pray here? No, I'm asking you. I'm asking you a question. Why would you want to pray here? Why not? Pray. I didn't know. I pray in my home. I don't ask you for permission. I pray in my home and I do not ask you for permission. Yes. I can even call 100 people in my home. Yes. And you can go and ask me. Over there, we pray. We came here to pray. And this is MCA, and you will lead us in I'm prayer. A state officer. If they want to tear gas us when we are praying, that is up to them. Now. We can do our press here. We came here for press. No press at all. I'm saying just here. That you go to the way you mean. Yes. That is not doable. We have come for prayers, thanksgiving prayers. We have come for the church service. Why are they tear gassing us? This is the most stupid thing. This is what you call impunity. You don't know about tomorrow. Don't break the constitution of this country. You are the one ordering them to go to the other side so that they can go and tear gas. Are you tear gassing us? That's the question. What have we done wrong? I don't even know. We are here to rank God. Why are you tear gassing us? But kanisa iko hapa. Unaenda kwa hawa. Mkutano yote ambayo ni ya serikali. Unajua jie ya kufanya mkutano ya serikali. Ruhusa ya kuomba. My brother, for a meeting,
whatever meeting ambao ni ya public, yes. Wanajua jia. Mimi wanaenda kwa OCS, wanapewa. Wapi hapa? Uliza kama ameenda kwa OCS, kama ameandika. Hapo hapa. You have just lied to us that you did not give orders to be for us to be here. No, I did not give orders. Yet you are the one giving orders for us not to proceed. No, how they, can they you do speak from where we are now? The fact that I said that we are coming. Ama umefunzwa zinyi yote. Kama wameenda wameambiwa waende juu sijasema hata. Wewe nikuulize. Ni sheria gani inasema uombe ruhusa ya kuomba? Ngoja commissioner. Huyu mzee hata macho yako inalia machozi. Kwa heshima yake asiseme hakuna barua. Hakuna barua ya kuomba, hakuna barua ya maombi. Freedom of worship. No, let's go. Hakuna barua ya maombi. Let's go with one line of God. Hakuna barua ya maombi. Hakuna barua Akuna barua ya maombi. Akuna barua ya maombi. Akuna barua ya maombi. Anybody aombe vile anataka. Zile kanisa zote ziko huko zimepeana notice. No, are you telling me that Kenya hakuna fomu ya kuomba? Hakuna fomu ya nipatie fomu ya imepeana. Now that you know it. Now that you know it. Now you know it. Now that you know it. Hakuna. Now that you know it, endelea na kuomba. Sasa tunaomba funga macho tuombe. Funga macho tuombe. Wewe funga macho tuombe. Wewe funga macho tuombe. So, answer one question. Answer one question. Hold on. Can we pray here? Kiwa hapa. Who say it? No, I'm asking you. Can we omba here? Can we pray here? No, I'm asking you. I'm asking a question. Why would you want to pray here? Why not? Then pray. I didn't know. I pray in my home. I don't ask you for permission. I pray in my home and I do not ask you for permission. Yes. I can even call 100 people in my home. Yes. And you don't ask you. Go and do that. Madam, you take us over there. We pray. We came here to pray. And this is MC. You lead us in prayer. State officer. If they want to tear gas us when we are praying, that is up to them. Now. Because you are arguing for them.